Kumbe ukikaa katika giza na bado ukija kwa Mungu, ukikiri mambo yako, basi utaona mwanga ule mkuu. Unajua giza linazimwa na mwanga, Yaani uwezi ukashindanisha giza na mwanga, mwanga utashinda tu. Kwa sababu mwanga uliumbwa kuzima giza. Sasa kama ulikuwa kwenye giza na mwanga ukakuakia, basi utaona mwanga mkuu. Na mwanga mkuu ni mwanga wa uzima wa milele. Ni mwanga wa kumpokea Mungu. Ni mwanga wa furaha. Ni mwanga wa uponyaji. Ni mwanga wa kutoa aibu zako zote. Amen, watu wa Mungu. Haleluya. Na anasema nao waliokaa katika nchi na uvuri wa mauti, mwanga umewazukia. Mruhusu Mungu leo akuzukie mwanga, akuzushie mwanga na wewe. Akuondolee mafatilizi. Akuondolee roho za kukufuatilia. Hata kama ulifanya wewe, alifanya ndugu yako, alifanya babu yako, alifanya shangazi, au ulifanya mwenyewe kwa kujua au kwa kutokujua, lakini mwambie Mungu, nimekuja mbele zako, nami nimelijua kosa langu. Kuanzia leo navunja, nazuia vizuizi, mafatilizi yanayotokana na maagano niliyoyafanya. Wazungu wanasema hii inakuwaga reflection of kitu ulichokifanya. Kwa hiyo kitu ulichokifanya nyuma kinakuletea matokeo mabaya. Lakini kuna watu wengine hajawahi kwenda kwa waganga. Toka amezaliwa yupo na Mungu na Mungu na Mungu. Na ana amani, yani hajui habari za wizi unakueje na wasasi. Hajui hivyo vitu. Lakini kuna wengine tuliishi maisha fulani ya dhambi. Baadaye ukaona kabisa maisha ya dhambi mimi hayanifaidishi. Maisha ya dhambi hayanipi matunda. Napata hela leo, kesho naenda kunywa pombe zote zinaisha. Napata hela leo, kesho naenda wapi naonga. Wanawake zimeisha. Huna amani na kitu chako, afu kesho unawaza, jana nilikuwa na milioni. Unajua walevi ukipitia maisha ya hivyo wengi wanasema hivyo. Leo ana milioni, ameenda baa. Amefanya mambo ya ajabu. Lakini mwisho wa siku kesho anajuta, hela yangu iko wapi? Naanza kutafuta nyingine. Lakini ukiwa kwa Mungu, umetoa fungu la 10, umetoa sadaka zako. Ile ni mbegu unakuwa umeipanda. Ni mbegu bora unakuwa umeipanda kwa Mungu. Mungu hawezi kuiacha pesa yako hivi hivi, bali ataizalisha matunda. Utakuwa wa kuongezeka na siku haribika. Utakuwa wa kujazwa kila siku. Kwa sababu umempa Mungu maisha yako. Kwa sababu unaishi sehemu yenye amani. Hauishi sehemu yenye mafatilizi. Hauishi sehemu ya vizuizi. Kwa shetani hakuna la, ndugu yangu. Yaani hakuna la, hakuna la, hakuna la. Uliza wale watu mnawajua wote. Uliza. Hawana amani, hawana amani. Yaani hawana amani. Mara nimeiba, mara nina wasiwasi, mara nimefungwa, mara nini. Lakini ukikaa kwa Mungu, na amani 100%. Mimi na amani wenzenu, labda nyie hamna amani. Yaani nina amani imejaa katika moyo wangu, nina amani. Kwa sababu najua nina ushindi. Hata adui atakaponitumia ajali, atakaponitumia mafatilizi ya ajabu, mimi nayapangua. Tena namwambia kabisa nimeshinda. Kabla sijafanya, hata wakituma, mimi nikilala nikiota vibaya nikasema kuna adui, ngoja namchakaza sasa hivi. Na kweli nashinda vita hiyo. Ninaishinda kwa sababu nini? Kwa sababu nina Mungu ndani yangu. Ninaishinda kwa sababu nina damu ya Yesu, ambao watachinja kafara zao za ng'ombe, watachinja kafara zao za kuku. Mimi natumia damu ya Yesu. Ile ni damu ya ushindi, ni damu ya utakaso, ni damu ambayo inafuta kila damu. Hakuna nguvu inayofikia damu ile. Basi mpokee Mungu. Mwambie Mungu, mimi nakataa roho za mafatilizi. Nakataa roho za maagano. Zisiwe juu yangu na kizazi changu. Ombea watoto wako, wabariki. Kataa kizazi chako, familia yako yote wasifuatiliwe na mafatilizi yoyote. Hata kama ulikosea mwenyewe. Kuna mtu mwingine amefanya mwenyewe kwa kupenda. Lakini umeamua kusema hapana Mungu, nimekukosea. As long as umetubu, umekiri, huyu ni Mungu ambaye namwamini, basi Mungu atakufanyia wepesi. Atakutengenezea njia. Wewe unaona hamna njia, lakini Mungu anakuambia njia nyeupe. Utapita bila kizuizi chochote. Shetani anatengeneza vizuizi kwenye njia zako. Anaweka kuta, anaweka mipaka. Lakini mwambie Mungu, hii mipaka sio yangu. Hii mipaka ni wana wa ibilisi, sio mimi mwana wako. Mwambie Mungu, sitaki. Mungu, nakataa hizi. Inatosha kila mafatilizi. Inatosha kila maagano yaliyofanyika juu yangu. Kila uchawi unaoniwinda inatosha, na nakataa katika jina la Yesu. Naye Mungu atakufungulia njia. Naye Mungu atakuonyesha mpenyo. Naye Mungu atakuongeza njia zako. Atakujaza kupita maelezo. Atakujaza mpaka utasema nilikuwa nachelewa wapi. Kuna watu wanajuta.
tulikuwa tunafanya nini jamani, mbona nilikuwa napotea zaidi? Lakini Mungu ana kawaida, anakurudishia mpaka kile shetani alikuwa amekupotezea. Shetani ni muongo